Kyuktukuli, mutata n'embandanyu, kotayi tu olda ngun. Indò iseewo lòkitaya. Emetushe, kyuktukuli, mutata n'embandanyu, kotayi tu olda ngun. kìké akwenyí. Ìlò ìsẹ́wọ́lò ìtajà. Ìbẹ̀tusẹ̀kéutùgùn ní mútàtà ní bànáyùn kò tàyì tù wọlùdàgùn. Ìlò ìsẹwọ́lò ìtajà. Ìbẹ̀tusẹ̀kéutùgùn ní mútàtà ní bànáyùn kò tàyì tù wọlùdàgùn.

eso ninawakaribisha katika baada ya siku ya leo sehemu ambao tuna, tunaenda kupata neno la mungu na tunashukuru mungu ambao ametuongoza tangu tulipo Jana wiki iliyopita mpaka siku ya leo kwa wale ambao mlikuwa wiki iliyopita ama ile wiki ingine ya mwezi wa januari tulisoma maandiko katika kitabu cha ja saburi ilikuwa ni ishirini na tatu haya la kwanza mpaka haya la sita na neno kuu ambayo tulikuwa tunasimamia ni ya kwamba mungu hakiwa mchungaji wetu ama tukiwa chini ya uchungaji wa mwenyezi si mungu kuna mambo ambayo mungu anatupatia wakati tunapopatia nafasi awe mchungaji wa maisha yetu na jambo la kwanza kwa wale ambao hamkupata nafasi tuliona ya kwamba wakati mungu anapokuwa mchungaji wetu ndio tunapata mahitaji yake kutoka kwa mwenyezi si mungu neno kuu ambayo ilikuwa pale ni ya kwamba sitapungukiwa na jambo lolote kumaanisha wakati tunapopatia mungu nafasi awe mchungaji hatutakuwa na upungufu na tunaishi katika nyakati ambapo tuko na mahitaji mengi ambayo saa zingine tunapungukiwa na ukimuuliza kila mtu ambaye anaishi anasema kwamba niko na upungufu ya hii na hii atakupatia vitu karibu ishirini ama moja ambayo anasema ya kwamba ni kuna upungufu katika maisha yake lakini biblia inasema vizuri ya kwamba wakati tunapopatia nafasi mungu awe mchungaji na awe mwelekezi katika maisha yetu hayo vitu ataanza kuishughulikia tulisikia yesu wakati alisema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mungu na haki ya mungu na hayo vitu vingine mtaongezewa kama vyakula vinywaji mavazi na mambo mengine ambayo tunahitaji katika maisha ndiposa akasema kwamba wakati tunapoweka mbele ufalme wa mungu hayo vitu mungu ataishughulikia ndiposa tukapata neno la kwanza ambayo tumesema kwamba mungu atashughulikia mahitaji yetu la pili tulisema kwamba hatatupeleka katika malisho bora ama malisho mabichi atatupeleka katika pahali ambapo tunalishwa katika maisha yetu jinsi tumeketi saahisi tumeketi hili tupate lisho la kiroho na hiyo ndio kati ya vitu ambayo mungu atashughulikia katika mahitaji yetu jambo la tatu ambalo tulimalizia ni ya kwamba wakati tunapopatia mungu nafasi awe mchungaji wetu ni ya kwamba atatupatia nguvu mpya atatupatia nguvu mpya will refresh our souls atatupatia nguvu mpya kila wakati najua katika safari ya maisha tunachoka singine tunasafiri mpaka tunachoka sisingine unatoka unaelekea pa kazi mpaka unasikia umechoka singine unaishi katika familia yako mpaka unasikia umechoka kuna wale ambao wamechoka katika maisha hata singine tunakuja kwa kanisa mpaka tunachoka kuna wale ambao wamechoka kwa kufika kwa kanisa lakini bibilia inasema kwamba wakati tunapopatia mungu nafasi awe mchungaji wetu awe kiongozi wetu atatupatia nguvu mpya kila wakati ili tusije tukachoka katika maisha

atatupeleka katika njia za amani mnakumbuka wakati kristo alipokuwa anajiandaa kutoka humu duniani alisema kwamba mungu nimerudi bahali nilitoka na najua kwamba dunia haina amani dunia kuna shida dunia kuna matatizo lakini mungu nawajia hao amani yangu twende pale um, 17 yohana 7777uanzietuanzie n nmo sor tuanzie, tuanzie, sorry. tuanzie wala mimi simo tena ulimwenguni lakini hao wamo ulimwenguni nami nacha kwako baba mtakatifu kwa jina lako uli lonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa nikawatunsa wala hapana mmoja wao, wao aliyepotea hila yule mwana mpotevu ili andiko litimia na sasa nacha kwako na maneno hayo nayasema ulimwenguni ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi ni sivyo wa ulimwengu mimi siombi kwamba huwatoe katika ulimwengu pali walinda na yule mwovu wao sio wa ulimwengu lakini wao sio wa ulimwengu kwa mimi ni sivyo wa ulimwengu watakaze kwa hile kweli neno lako ndio kweli kama vile ulivyonitumia mimi ulimwenguni nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni 19 na kwa ajili yao na wakfu mwenyewe hili nao watakazwe katika ukweli hili ni hombi ambayo yesu aliomba kwa ajili ya sisi ya kwamba tayari yeye amekwisha toka duniani na sisi tumepaki ulimwenguni na akaomba ya kwamba baba jinsi nilivyowalinda jinsi nilivyowaongoza hata nao waongoze wakati watakapopaki ulimwenguni kumaanisha wakati tunapopokea kristo hawe kiongozi wa maisha yetu bila shaka tutakuwa na nafasi ya kupelekwa katika njia ambayo ni njia ya amani turejee pale pale katika saburi haya la latatu 23 uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake neno ambalo tumeansia ni hiyo ya kwamba uniongoza katika njia za haki na ukweli kwa ajili ya jina lake kumaanisha yesu atatuongoza katika mapito mazuri kwa sababu ya jina lake yesu atatuongoza katika njia ambayo ni amani kwa sababu ya jina lake sio kwa sababu ya uweso wetu sio kwa sababu ya mapenzi yetu bali kwa sababu ya jina lake ndio atatuongoza katika hiyo njia ambayo ni njia ya amani proverbs

moyo wa mtu uifikiri njia yake lakini bwana uiongoza atua yake tusikie vile yakalejii navyosema kaljiinasema yakale hivi cope muguleldachi orenyi aguindojin jehova kakuautiki ave mgulelachiren aguidoji kwa kakwautik na imesema vizuri ya kwamba moyo wa binadamu uifikiri ama uiwaza juu ya njia ambayo anabidi aitembee sisi ndio uipanga jinsi tunavyotaka tunende katika maisha sisi ndio uipanga jinsi tunavyoshughulika katika maisha lakini hatua setu unajua kuna tofauti kati ya kupanga kwa akili naamini kuna wakati umesikia unataka amuka lakini hakuna nguvu akili inaweza ikapanga vitu lakini mwili ndipo sa biblia inasema kwamba akili zetu zinaweza zikapanga vitu lakini nguvu satua kutoka kwa mungu na mnajua wakati mwingi kuna tofauti kati ya yale ambayo akili inafikiria na ile mwili inaweza ikafanya zingine so, umeenda kwa shamba ukifika kwa shamba hakuna nguvu inabidi urudi nyumbani ndibosa biblia inasema kwamba binadamu anaweza akaiwasa na kuipanga njia zake lakini nguvu za kuifanya na kuitenda hatua ambazo tutaipeleka mpaka tutimise kile ambacho tumeipanga inatoka kwa mungu na hapo ndipo watu wengi wanapo ama hapo ndipo watu wengi hawawezi wakatimiza kwa sababu wanafikiria y kwamba yala ambao nimefikiria ndio itatimia lakini wakati mwingine unaona kwamba yala ambao ulifikiria sio yala ambayo ilitimia kumaanisha wakati unapowaza wakati tunapoipanga wakati tunapoiratifu tuweke mungu awe mwenye kutupeleka katika hizo hatua kwa sababu bibilia inasema vizuri ya kwamba bali bwana hatua zake mungu yule ambaye atauongoa katika kila hatua tayari umeipanga ya kwa kwamba kesho nataka nielekee sehemu za pomet nataka nielekee sehemu za eldoret lakini kuanzia hapa mpaka eldoret haichukui nguvu yako ama haichukui nguvu yangu inachukua nguvu ya mungu kweli tumeipanga najua kuna mengi ambayo tumepanga ya mwaka huu wingi wetu tumeipanga ya kwamba mwaka huu nataka nifanye hii na hii na hii na hiyo umeruhusiwa umeruhusiwa kuipanga bibilia imetupatia nafasi ya kuipanga lakini hatua ambazo itachukuliwa haiko mikononi mwetu kumaanisha wakati tunapoipanga wakati tunapoipanga safari wakati tunapoipanga maisha inabidi tuweke mungu awe kati ama katikati kati yetu so ndiposa biblia ikasema kwamba mipango hutoka mioyoni mwetu lakini hatua ambazo itatimiza hiyo mipango inatoka kwa mungu na tukielewa hiyo hatutaweza kuenda safari bila mungu hatutaweza kufanya chochote bila mungu mona watu ambao wameipanga vitu watu ambao wamepanga ya kwamba nataka nifanye hii nataka nitimise hili nataka nitimize hili lakini wakati walianza safari yao wakasahau mungu mambo ikawa mabaya um, isaya isaya 48 aya lake ni la 1 na saba isaya 48 aya lake ni la 1 na saba bado tuko katika sehemu ambayo tunatazama jinsi mungu anaweza akatuelekeza wakati tunapopatia nafasi awe mchungaji wa maisha yetu 4487sa 487 ni mko pale bwana mkombozi wako mtakatifu wa israeli asema hivi mimi ni bwana mungu wako nikufundishaye ili upate faida nikuongozae kwa njia ikupasayo ft wachanirejhee tena bwana mkombozi wako mtakatifu wa israeli asema hivi mimi ni bwana mungu wako ni kufundishae ili upate faida nikuongozae kwa njia ipasayo kuifuata chanimekwlen nlau m patiayomaneno mwae kouni jehova kamuk katyokindengung inende netilil nebo israel ajehova kamuk taindengug neinetin ipor neindoung ing'oret nekonyol ipun neinetin ipor nindou ingore nigonyol namini hayo maneno inasikika vizuri mungu ambaye atatufundisha jinsi ya kufaulu katika maisha la pili mungu ambaye atatufundisha mapito yetu unajua mapito yetu tumefundishwa na watu wengi kuna mapito ambayo tulifundishwa na watu wa kale ambao ni mababu zetu ambao walitufundisha kwamba kama unataka enda vizuri katika maisha unapitia njia kwa mfano wakati vijana wanapotairiwa kuna wala ambao walifundishwa na mababu sao ya kwamba kama unataka kisasa chako ifaulu usiajane na hizi mila mimi tebito nwejo na mdege sio bora ngaitangu na hayo ni mafundisho ambayo tulifundishwa na baba zetu kuna mafundisho ambao tumefundishwa na marafiki zetu kuna njia ambazo tume, tumeika kutoka kwa marafiki zetu ya kwamba kama unataka faulu katika maisha unapitia hii njia kwa mfano vijana ambao wanataka waoe kuna wale ambao wamefundishwa ya kwamba njia ya kanisa ni ngumu usijaribu usijaribu njia ya kanisa ni ngumu wakati imefika kata mkato na uende na hayo ndio mafundisho ambayo tumefundishwa na marafiki zetu kuna mafundisho ambayo tumefundishwa na majirani ya kwamba kama unataka utembee katika maisha pitiai njia lakini mungu anasema y kwamba kujeni niwafundishe njia zangu na neno kuwa ambalo tunajiuliza asubuhi ya leo ni hili wakati unapofanya uamuzi wa mambo muhimu katika maisha wakati unapofanya uamuzi wa mambo ambayo inabidi uende katika maisha unamuuliza nane you consult unamuuliza nane unatumia mawazo ya nane unatumia sheria ya nane kwa sababu katika maisha yetu nakumbuka jinsi daudi alivyosema naamini katika kitabu cha saburi 10 119 i n 1 pale saburi 119 naamini na na ni 119 verses 19 ni 119 uh, si9saburi19 19. 119 9. halake ni la Pale pale tunapata dauti ya kitoa um, jinzi alivyo pata mwongozwa katika maisha yake jinsi kani kichana aisafishe njia yake kwa kutii aakilifwata neno lako kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifwata neno lako itililene mure naorenyi kokasit jinsi jinsiani tunavyoweza kuifanya njia zetu kuwa njia ambayo ni takatifu ni kwa kufuata mwongozo wa neno la mungu huyu ni daudi mwana wa jesi ambaye alipata nafasi ya kuhudumu kama mfalme na mungu akasema kwamba ni kati ya wale ambao walitafuta kila ambacho ilikuwa ndani ya moyo wa mungu na dauti alivyopata ya kwamba mungu akiwa mchungaji wake mapito yake yote itakuwa ni mapito ya amani sisi sote tuko katika safari ya maisha kila wakati tunapoamka asubuhi tunasafiri kuelekea mbinguni vilevile tunasafiri kuelekea pahali ambapo tunataka tutimize malengo yetu na ningependa asubuhi ya leo ya kwamba nani anakuchunga wakati unapotembea nani anakuelekeza nani anakupatia mawaida wakati unapotembea katika safari nani anakuelekeza ninaongea ya kwamba kuna wengi ambao vile nilikuwa nimesema ya kwamba tunaongozwa na mawaso ya watu wengine iwe indoiwekwtw lakini tukifanya mungu awe mchungaji na kiongozi awe mwekelekezi chinsi mchungaji anavyoongoza kondoo kwa sababu wale kondoo ambao wanaelekezwa wale ng'ombe ambao wanaelekezwa na mchungaji hawatapotea lakini kuna wakati mwingine ng'ombe wanasahau mchungaji na wanaanza kufuata ng'ombe zingine hapo ndio watapotea so ni nzuri tujue kwamba mungu akiwa Njia sako kuna watu ambao walipita njia ambayo haikuwa mpaka nampaka sahii wanalia kuna wala ambao walipita njia ambao hawakutafuta mashauriano na mpaka siku ya leo wanalia kwa sababu waliweka kandu mungu na wakafuata marafiki wakafuata watu ambao hawakuwa wanajua mungu ndiposa wakaelekea pale kuna wale ambao walifuata njia ya pombe na mpaka siku ya leo wanapambana na pombe wakijaribu kutoka pale lakini korokoro za pombe imekuwa ngumu na imewafungia pale kuna wala ambao walifuata njia ya usherati na mpaka siku ya leo tayari wako katika korokoro ya usherati na imekuwa ngumu kutoka pale kuna wala ambao walifuata njia ambayo imekuwa ngumu kutoka pale sasa tunajiuliza unafuata njia gani wakati unavyofanya uamuzi wa kila siku unafuata njia ya neno la nane neno la mungu ama wazo la watu wengine tupake pale pale katika saburi moja na kumi na tisa, moja na 119 haya lake ni 15 sam 19:05 Psalm 95 s 9:05 pale, pale tunapata ma, uh, ushauri kutoka kwa mwandishi wa kitabu hiki mbaye ni mwana wa ni daudi19 neno lako ni taa ya miku yangu na mwanga wa njia yangu neno lako ni taa ya miku yangu na mwanga wa njia yangu taitapkelyechungaliondengung ak lapkeyeta orenyu kiayoshe akiyokiminoto ale asupi kirwokutikuk chepo iman na amesema ya kwamba namesemayakwambani nami nita nitaifikiliza kusishika hukumu zako hukumu za haki yako neno lako ni taa ya mikuu yangu neno lako ni taa ya njia yangu hii ni andiko ambayo tukiishika kama kanisa na tuifanye mungu neno la mungu hiwe taa ya njia zetu wakati imekuwa usiku wakati imekuwa kisa hatuwezi tukatoka katika manyumbani mwetu bila mwagaza kama uko na simu utahakisha hiyo taa ya simu kama una simu unatafuta touch, unatoka alafu unamulika pahali unakoenda na biblia inasema kwamba neno la mungu ni taa ya njia zetu inatumulikia pahali ambapo tunaenda wakati tunapoanza safari tunahakikisha kwamba tuko na taa kama ni usiku kwa wale ambao wako na magari unahakikisha kwamba mataa ya gari ni nzuri ili wakati unapotoka ndio utafika bahali ambapo tunaelekea ndiposa tukasema kwamba wakati mungu wanapokuwa mchungaji wetu njia ambayo tunaipitia itakuwa ni njia ya amani kwa sababu kuna mataa pale njiani namini Na kwa wale ambao umepata nafasi kufika hata saaisi hapa keungo hata sio mbali wakati hiyo mataa iliwekwa watu wakakaa mpaka saa tatu unapata watu wanaongea kama, kwamba wako nyumbani kwa sababu kuna mwangaza hiyo mwanga ikitolewa kila mtu ataenda nyumbani saa kumi na mbili hata sahisi wakati unapotembea nakumbuka wakati wakati nilikuwa nilikuwa samani naenda redio injili usiku hakukuwa na hizo mataa unapita pale huko na awaiwai lakini siku ya leo wakati tunapotoka huko saa sit ya usiku unapata mtu anatembea njiani kwa sababu kuna mwangaza kumaanisha tukipatia mungu nafasi awe mchungaji wa maisha yetu njia ambazo tutaipitia katika maisha njia za ndoa njia za biashara njia za kazi njia za masomo na kila njia ambayo tutaishika katika maisha yetu kutakuwa na mwanga na hatutaweza kupotea hatutaweza kuanguka kwa sababu kuna mwanga ambao inatuongoza watu wengi wameanguka katika maisha kwa sababu wanatembea katika njia ya kisa unasikia mtu baada ya miaka jaja anasema kwamba si nimejua halafu unajiuliza huu umejua kwa nini kwa sababu kulikuwa na kisa lakini wakati kuna mwanga utaweza kufanya makosa katika safari jambo la tano ambalo mungu atatupatia tukiwa tukimpatia nafasi awe kiongozi ama awe mchungaji wetu atatulinda wakati tunapotembea katika bonde la mauti atatulinda wakati tunapotembea katika bonde la mauti i will protect us when we walk through the valley of death or through the valley of the shadows of that atakuwa mlinzi wakati tunapopita katika ile ponde ya mauti the of death, ponde la mauti maneno ambayo ni nzito pale ni kwamba unajua maneno mawili ni nsito pale la kwanza ni ponde watu wengi wanaokopa ponde na swa kama ni ponde la mauti wezi ukapita pale kwa sababu pahali ambapo kuna mauti sio nzuri hiyo ni um, that is nia 4 katika saburi saburi ihi hayalann naam ni pita katika ponde la ufuli wa mauti sitaokopa mabaya sitaokopa mabaya katika ponde la ufuli wa mauti sio mauti bali ni ufuli wa mauti agutigavuna ateweta abureta met kumaiweio muimigvoto ponde lamauti namini kuna wakati ambapo umesikia mauti kama imefika Umesikia kifo kama imekaribia mlangoni lakini Biblia inasema kwamba wakati tunapopita katika hiyo ponde yesu alipata nafasi ya kupitia katika hiyo ponde mnakumbuka wakati kristo alipokuwa pale msalabane wakati alikuwa amepikiliwa ile misumari na akapaki peke yake pale msalabane na ile kisa kuu ikaingia kisa ikaingia na mbingu ikamwacha kristo na akapaki peke yake pale msalabane na unasikia jinsi Livio, itana unasikia chinzi alivyomwita mungu ya kwamba hata kabla hachamwita mungu unasikia vile aliongea wakati alipokuwa pale ketsmani akijiandaa kupitia katika hiyo ponde la mauti bibilia inasema kwamba kristo aliomba mpaka damu ikaanza kutiririka kwa sababu alikuwa anabidi apitie katika ponde la mauti kuna wakati aliomba ya, ya kwamba mungu tafadhali kama inawezekana usinipatie nafasi nipitie kwa hii pale hii kikombe itolewe lakini kwa sababu alikuwa amekuja kwa ya hiyo akaomba ya kwamba mungu pensi yako itendeke wakati alikuwa pale msalabani akalia ya kwamba mungu mbona umeniacha hiyo ni ishara moja ambayo mtu alipata nafasi kupitia katika ponde la mauti lakini mungu wakumwaja mungu alimshika mungu alitembea pamoja naye ingawaje ilikuwa jungu ingawaje ilikuwa kali lakini mungu akatembea pamoja naye daudi akasema kwamba wakati nitakapotembea katika ile ponde la mauti wakati nitakapotembea katika maisha ya uchungu yeye atakuwa anasimama pamoja nami akiniambia kwamba usipapaike wenda hatutapata nafasi ya kupitia bonde la mauri kama kristo alivyopata lakini katika maisha kuna wakati tunapitia mambo majungu katika maisha kuna wakati tunapitia mambo makumu katika maisha jinsi nimesikia wengi wenu wamesema lakini wakati unapopitia mambo kama hayo kama kristo anasimama na wewe utapapaika utapapaika kwa sababu unajua kwamba kuna yule ambaye anasimama pamoja na wewe lakini kama ujui kama kristo hatakuwa wakati huo kama mungu hatakuwa wakati huo itakuwa ngumu hata nikipitia bonde la mauti yeye atakuwa akisimama pamoja na we huo ni wakati umefanya mungu awe kiongozi awe mchungaji wako bila taswishi kuna wakati tutapitia katika hiyo ponde sisi sote ambao tuko hai kuna wakati tutatipitia katika hiyo ponde la mauti wale ambao watakuwa na kristo nimesikia mtu mwingine akisema Uh, wakati mtu anapomaliza safari yake humu duniani wala ambao wako na kristo watakuwa wakiimba wakienda wanaimba wimbo wakielekea mbinguni <laughs> kuna mtu alisema mtu kuna tofauti kati ya mtu ambaye ajui kristo wakati anapokufa na yule ambaye anajua kristo alisema kwamba wala ambao wajui kristo unajua wakati huo mapepo wanapigania wachukue nafsi yake akasema kwamba ati wakati mtu anapomaaliza safari yake kama hakuna kristo ndani yake sa hiyo atakuwa akijaribu anapikana mateke wa nguvu kuna ile mfurutano lakini wale ambao wamejua kristo watalala tu hivo kwa sababu wanajua bahali yanaelekea ataaliana na mwili akiingia mbinguni lakini yule ambaye akuna Kristo ndani yake ni fita hata mwingine utaaskia amekasirika akiwatuzi wala ambao wamepaki kwa sababu ajui bali anaelekea sumesikia so, mtu ambaye anaenda kufa lakini analaani wala ambao wamepaki unashangaa so unalaani wala ambao wamepaki kwa nini lakini mtu ambaye tayari Kristo hako pamoja naye wakati anapopitia hiyo hiyo lango atakuwa na amani ya kimba kwa sababu anaona malaika wakipeleka na nihivo tuende lugha watumesoma lugha 1626 ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani

agimagiamarndtohaswot walikufa si wote walikufa lakini biblia nisema kwamba wakati maskini alikufa malaika wakambeleka mbinguni lakini ile nyingine anasema kwamba alisikwa asa wenda ukaniuliza naje wako akusikwa <laughs> sababu naamini hiyo ndio utaniuliza <laughs> lakini iko hivi wakati lazaro alikufa kila ambacho ilisikwa ni mwili lakini nafsi ikachukuliwa mbinguni lakini wakati tajiri alisikwa akukwa na baale nafsi yake inaelekea akasikwa na nini nafsi yake shetani akaacha akafanya nini akapeleka hiyo nafsi ama wai na hivyo si unasikia Aja tusome kumi ngawaja tunaongea juu ya ya hiyo siku leo siaskia 23 basi kule uh, kule kusimuni aliinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na lazaro kifuani mwake3 23 ayekimoldchikikbe kuminyalilda neo akoger abraham kumyelelo hiyo ni tofauti kati ya watu ambao yesu ni mchungaji wao wakati watakapopitia na naamini nimeeleza vizuri wakati wanapopitia katika ile ponde la mauti kuna wale malaika ambao watamshika na kupeleka mbinguni na wakati tunapoongea usitazame mwili mwili tu ni kama nguo ni kama nguo kila ambacho tunaongea ni nafsi ambayo iko ndani yetu na hiyo ndio mbingu inahitaji sasa biblia inasema vizuri ya kwamba wale ambao wamefanya mungu kuwa mchungaji wao wakati watakapotembea katika ile ponde la mauti kutakuwa na malaika wa mbinguni ambao watampeleka na hawataweza kusikia uchungu hawataweza kupapaika kwa sababu kuna wala ambao wamesimama lakini wala ambao mungu sio mchungaji wao na ningependa nieleze hii siku leo kwa sababu wakati mwingi hatutilii manane siku ya mwisho wakati mwingi hatutilii mnan siku tunapotoka siku ambayo itaamua nafasi ambayo tutaingia baada ya maisha ni wakati tutakapomaliza safari utakuwa na nane nani atakupeleka wakati huo hiyo kila mutu ametoka sikila mutu anatoroka mwenye alikuwa tokolio kwa kitanda anafanya nini anakimbia <laughs> sasa wakati wanapokimbia utapake na nani na nani kupoleka katika wakati uo ngumu biblia imesema vizuri ya kwamba wala ambao mungu ni mchungaji wao wakati watakapopitia katika hiyo fuli na hii ni fuli kwa sababu kifo hiaini unajua kuna kifo ha pili hii ni kifo cha ja kwanza na ni kifuli cha ja kifo cha ja pili ni wakati mtu atakapotenganishwa na mungu hii ni wakati tu mwili inatenganishwa na wai. lakini kifo cha ja pili na aimeandikwa ja ufunuo ya kwamba hii ni mauti ya pili so kumaanisha wakati tungali hai uifanye mungu awe mchungaji wa maisha yako na inasema maisha mchungaji wa maisha yako mchungaji wa nafsi yako ili wakati utakapopita katika ile fuli ya mauti utababaika utakuwa ukiimba wimbo ukielekea pale mmesikia watu ambao wameita watu wa kwamba tafadhali mkuje tuombe kwa sababu nataka nitoke na watu wanakuja wanaomba wakati wamemaliza maumbi anaelekea mbinguni hawa ni wala ambao wanajua ambapo ambapo ambao wanajua bahali ambapo wanajua ya kwamba tuko na nani katika hii safari niko na nani na hao ndio wataingia katika sehemu ile wakiwa na amani katika maisha yao uh, 27:1 pale pale saburi na saba, kwanza. 27 aya i sb ayala wanz77 saburi 27 ayala kwanza bwana ni nuru yangu na uokovu wangu ni mwokope 8 bwana ni ngome ya usima wangu ni mhovu nani maneno mazuri maneno inayofurahisha ya kwamba bwana ni nuru yangu nuru ya uokovu wangu nitamwokopa nani bwana ni ngome wa usima wangu ngome wa usima wangu nitamwokopa nani jehova lafkeienyu agietunenyo tuse aywe inga jehova kimnatita sopondonyu aye inga ngome ya usima wangu ni mwokove inaongea juu ya usima kwamba mungu ni ngome nita nani wakati mungu amekuwa wa mjungaji hatutakuwa na hovu hatutakuwa na jambo ambalo inatupa, uh, inatupapaisha katika maishaukwpalepal hatukuaja mioyo yetu irudi nyuma wala hasiku yaja njia yako hata utuponde katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa ufuli wa mauti nasikia vile anasema hatukurudi nyuma hata wakati walituingiza katika shimo ya mbwa mwitu anasema hatukurudi nyuma hata wakati alipita katika ile ufuli wa mauti hakurudi nyuma kwa sababu walijua kwamba nani ni mchungaji wake nani ni mchungaji wake tumalizie ayupu kmi ishiiamoj a chapter ia verses 21 to 22 Ayubu 10 maneno ambayo inatupa moyo maneno ambayo inatuinua ili tujua kwamba atuko peke yetu katika safari ya ulimwengu je siku sangu si chache haja basi usinisumbue nipate ngaa kutuswa moyo kidogo kabla sijaenda huku ambako sitarudi kutoka huku tena ni hiyo inji ya kisa kisa tupu ni inji ya kisa kuu kama kisa lenyewe lilivyo li inji ya kisa tupu isiyo na matengeso ya mambo yoyote nji ambayo nuru yake ni kama kisa kia sikievia inasemakwalugayakalejitosmangirin betuse kiuge sisanyu A găbâcăta si a niorgea gai gai de kitigin. Cu mawe, o mawe exei, emeta mesundeita. A urueta met. Emeta mesundeita, neu, neu mesundeita. Neva urueta met, ne mătine gătut a gătugul. A golul ab care ie mesundeita. Hai unemane namba o cescia.

na tayari watu ambao ni wasomi tayari wameanza kusema ya kwamba kuna hiyo shimo kuna hiyo shimo na ni shimo ambaye kisa yake utaweza kuiona sasa daudi alisema kwamba wakati nitakapupitia katika hiyo shimo wakati nitakapupitia katika hiyo nji mungu akiwa mchungaji wangu sitaokopa na mmesikia ayubu amesema vizuri kwamba kabla sijaenda katika hiyo nji ambayo hatutaweza kurudi so wakati tunapofanya mungu awe mchungaji wetu hata kama kutakuwa na aina gani katika maisha ama kutakuwa na shida gani katika maisha hatutaweza kurudi nyumba kwa sababu tunajua pahali ambapo tunaelekea tumalizie 24, 24, kwa kitabu cha ayubu kwani asubuhi kwawo wote ni kama kisatupu kwani wawo wavijuwavitisho vyahiyo kisatupu amu karoningichek tukul kourweta met amu ingn kamuisoshe kapurweta met mesikia jinsi wanavyoeleza hiyo inji? na kwamba asubuhi ya hiyo inji. asubuhi ya hiyo ponde asubuhi yake ni kisa kumaanisha kuwa na kisa tukifanya mungu awe mchungaji wetu awe kiongozi wa maisha yetu siku ya leo tumefahamu ya kwamba atatupitisha katika mapito ya amani atatupitisha katika mapito ambayo ni ya utulivu na nimesema kwamba hayo mapito nuru ya hiyo njia ni neno la mungu la pili tukifanya mungu hawe mchungaji wetu atatupitisha na atasimama pamoja nasi wakati tunapopitia katika ile ponde la mauti wakati unapopitia makumu katika maisha usitazame watu tazama mungu Tisama mungu ambaye atatembea pamoja nawe kwa sababu mungu hatakuwaja wakati mambo imekuwa ngumu wanadamu watatoroka watu watakuwaja lakini ukiwa na mungu hutapapaika katika maisha na hii ndio itatufanya tuwe na amani katika maisha hatu mtu kwa sababu kuna mungu lakini wala ambao mungu hayuko pamoja nao watalaumu mtu talaumuwatu waowatalaumu wakena fulani lakini mtu ambaye mungu anatembea sababu wanadamu anasimama pamoja na wewe so siku ya leo tumesema kwamba tukifanya mungu awe mchungaji wa maisha yetu tutatembea katika njia ambayo ni amani la pili atatupitisha atakuwa pamoja nasi wakati tunapoingia katika ponde la mauti katika maisha katika shida ya maisha atakuwa pamoja na nasi katika kila sehemu ya maisha so nataka nimahalizia hapo siku ya leo so nataka tuombe let's pray baba wetu tunakushukuru mungu wa mbinguni sande kwa neno lako ambayo umetufundisha asubuhi ya leo ya kwamba tukikupatia nafasi uwe mchungaji na kiongozi wa maisha yetu njia zetu sitakuwa ni njia za amani njia za utulivu njia za upendo na njia ambayo imenyooka vile vile umetwaidi ya kwamba uta, utasimama nasi wakati tunapopitia katika ile ponde la ufuli wa mauti baba tunajua kwamba tunaishi katika dunia ambayo kuna shida nyingi kuna matatizo mengi lakini tunakushukuru kwa sababu umetwaidi ya kwamba hata kama tutapitia katika sehemu ngumu katika maisha utakuwa pamoja nasi baba nataka ni wakabidi wala ambao wakati mwingine wamepitia makumu katika maisha ya kwamba mungu wakati wanapopitia ujitokeze kwao ili mungu waone ya kwamba huko pamoja nao asante kwa siku ya leo utubariki na ututendee mema sababu nimeomba nikiamini katika jina la yesu aliye bwana na mkombozi wetu amen Mbesito wa ndeyun ndeyu mbetushe kìktuku. Abegu aroorutiki, amuni manda ine. Alosu mbesito e wa ndeyun no ndeyu mbetushe kìktuku. Indoi sè wàndongita ya? Mbetushe kìktuku limutsatsa ne mbandanyu. kota itu olamu indoise wanogitaya repetuche too good hollywood atane bandanyu kota itu olamu ko tai tu ola mu indonesia one no giftaya etay toucher tu tu good les mots a sa nembanda you ko tai tu ola mu